Mtazamaji wa Sibuka, leo ni asubuhi tulivu kabisa ya Januari 22, siku ya Jumatano. Timu ya Sibuka leo inaanza safari kuelekea mkoani Pwani katika halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo kutembelea na kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na wakazi wa kijiji cha Mihuga, kitongoji cha Machala katika wilaya hiyo. Waswahili wanasema mtu anajua anapotoka ila hajui anakoelekea. Kwa maana safari ni hatua, na ndivyo ilivyokuwa katika safari hii ambayo ilichukua takribani saa 5 ambazo zilikuwa na misukosuko iliyotokana na ubovu wa miundombinu, yani barabara, milima na mabonde yasiyokuwa na alama. Mtazamaji, timu ya Sibuka leo tulitembea katika milima ya mawe, ambapo kuna wakati tulilazimika kushuka na kumwacha dereva apande milima na kushuka mabonde peke yake kwa kuhofia usalama wetu na jinsi ambavyo barabara ilivyo kuelekea katika kijiji cha Machala. Now,
Baada ya kutembea kwa mwendo huo mrefu wa saa 5, hatimaye tulifika katika kitongoji cha Machala, kijiji cha Mihuga, katika kata ya Miono, wilayani Bagamoyo katika mkoa wa Pwani. Ilikuwa ni faraja mtazamaji, kwani wenyeji walitukaribisha kwa furaha na nderemo, na tulizungumza mambo mengi kuhusu maisha ya wakazi wa kitongoji hicho cha Machala. Mtazamaji, hivyo ndivyo ilivyokuwa katika siku hiyo ya Jumatano, ambapo umejionea mwenyewe safari yetu kuanzia Sibuka Maisha mpaka tunafika katika kitongoji cha Machala. Pengine unaweza ukajiuliza baada ya kuwasili nini kitafuata na kitu gani hasa kilitupeleka katika kitongoji hicho. Kwa leo nisha hapa, lakini kesho tutaendelea na utaweza kujionea mwenyewe nini hasa tumekifuata na hali ilivyo, kipi kiko vipi katika kitongoji hiki cha Machala katika kijiji cha Mihuga, kata ya Miono, wilayani Bagamoyo, mkoani Pwani.